Mtazamaji popote ulipo, hujambo na karibu katika taarifa za DTV Machoyo, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2017. Jina langu mimi ni Taita Souma. Moja kwa moja tuanze taarifa zetu, ambapo Rais Uhuru Kenyatta amewashtumu viongozi wa muungano wa madaktari nchini KMPDU kwa kutolegeza kamba kwenye mazungumzo yao ambayo yameathiri sekta ya afya, huku akisema kuwa madaktari waliajiriwa na serikali ndio wanaolipwa kiwango cha juu kuliko wenzao wa binafsi. Rais alisema hayo kwenye kongamano la ugatuzi mjini Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Mwanahabari wetu Dennis Mlwa anatufungulia taarifa za DTV Machoyo na taarifa hiyo. Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa serikali imewapa madaktari pesa nyingi, hata zaidi ya madaktari wanaofanya kazi katika hospitali za kibinafsi, lakini bado wanaendelea na mgomo wao. We are paying these people and we have offered these people more money than even doctors in the private sector receive. An intern today is being offered more money than a medical practitioner working at Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, Mata Hospital. Kwani hii watu wanaona sisi ni wajinga namna gani? It cannot be. Akiongea kwenye kongamano ya mwisho ugatuzi kabla uchaguzi mkuu inayokuwa imeandaliwa na magavana huko Naivasha, Kenyatta aliyekuwa amejawa na ghadhabu amesema kuwa madaktari hufanya kazi masaa mawili tu na kujihusisha na mambo yao ya kibinafsi. And then they run to do private practice in their clinics. This is blackmail and we are not going to entertain it. Kwa sasa mgomo wa madaktari unaelekea miezi minne tangu kuanza, huku viongozi wa muungano wa madaktari KMPDU wakisisitiza kuwa ni sharti serikali kutekeleza mkataba wa maelewano wa mwaka 2013 almaarufu CBA ili waweze kurudi kazini. Nikiripotia DTV Machoyo, jina langu ni Dennis Mulwa. Mtazamaji, rais anapozungumzia masuala hayo ya afya huku Nairobi, nao muungano wa madaktari nchini KMPDU umesema kuwa wamefanya marekebisho mkataba wa maelewano katika njia mojawapo ya kumaliza mgomo wa madaktari ambao umelemaza sekta ya afya nchini, na kuwa wako tayari kurejea kazini. Viongozi hao wamezilaumu serikali za kaunti kwa kuchelewesha kutia sahihi mkataba wa maelewano. And we want to appreciate the role played by the president of this country, and we want to thank him for that, because he has shown that he has the concerns and the interest of doctors and Kenyans in his heart. However, we note the form of frustration from the county governments. We have agreed on the CBA, on the text. We've been talking about this document for long, and we have amended the 2013 CBA to reflect the current structures, as they were saying. Again, having agreed, and they have been with us all through in the process in the room, then they say again that they are not ready to sign. They want a whole 30 days to sign, really, a signature. As a union, we are ready, and as you can see, I am ready with my pen. And the document is ready and has been agreed upon. So now the poll is squarely in the court of the county governments. Let them tell us when they are ready to end this strike. As KMPDU, we are ready. The serikali za county isije ika prolonged vile wa Kenya wanateseka. Kwa sababu sisi kama muungano wa madaktari tuko tayari kutia sahihi leo, kesho. Lakini hao lazima waseme wanataka lini ndio wa Kenya wapate madaktari hospitali. Madaktari wako tayari, lakini madaktari hawatarudi kazi bila hiyo CBA kutiwa sahihi na kuletwa kotini kwa registration. Mtazamaji, baraza la vyombo vya habari nchini kwa ushirikiano na tume ya uchaguzi IEBC hii leo imezindua mwelekeo utakaotumiwa na wanahabari kuripoti taarifa zinazohusiana na uchaguzi mkuu. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amesisitiza kuwa tume ya IEBC iko tayari kuongoza uchaguzi mkuu ujao mwezi wa Agosti. As some of these principles
the elections and may continue to be useful and relevant beyond 2017, August. It is said that integrity is the foundation of ethical journalism. Integrity is indeed both for the media and the IBC, because we talk about credible elections, and for us, integrity is the word. For the media, it's the same. You have accurate reporting, then integrity is actually the cornerstone of that. There is this we call calling or live broadcast. We are requiring that don't just pump everything as people talk to the public. You know, somebody can, in the process of talking, utter a hate speech. Now, if you have no time to be able to determine and control that, that will just go out and it will find fire. So we have said there must be a delay of 7 seconds. We have a duty to ensure that we are safe, we are alive during, before, and after election. I don't think the media will ever again become people who leave their responsibility and say, you know, peace must prevail, you know, irrespective of what happens. Our job is to report the news. We don't make the news, we just report the news. And so, as much as peace is important for Anakaparo, it is for everybody to ensure that that peace exists. And therefore, I don't think the media will be expected to hold back. Mtazamaji, baraza la muungano wa mashirika yasiyo ya serikali nchini limetoa wito kwa serikali kuimarisha usalama ili kukomesha uvamizi na wizi wa mifugo katika kaunti ya Baringo. Baraza hilo pia limelaumu wanasiasa kwa utovu wa usalama katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Dennis Mlwa na maelezo zaidi. Kamati ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali leo imetoa wito kwa serikali kupambana na swala la uvamizi na wizi wa mifugo katika kaunti ya Baringo. Mwenyekiti wa mashirika hayo Steven Chemboi amewahimiza viongozi kutoka maeneo ya Baringo kuungana na serikali pamoja na polisi ili kuleta amani katika maeneo yaliyokabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara. And again, we are warning the political class. People who are presumed to be inciting the citizens and people who could be behind what has been happening. And my colleagues have mentioned it very clear, that when they come in to take action, people who have been supporting banditry, people who have been supporting lawlessness in the region, should be brought to book. Like what is happening in Laikipia. We are totally against it. We are condemning it. As we say, we need peace. So you know there are many ways of doing something. There is short term, there is mid term, and long term. In the short term, that could be the right action. But again, we need a strong medium and a sustainable long-term solution to peace in the region. Hata hivyo, Chemboi ameipongeza serikali kwa juhudi zake za kuwasajili walinda usalama wapya, kuongeza idadi ya polisi na pia kuongezea magari ya kivita ili kupambana na majambazi, huku akiwarai polisi kukabiliana na majambazi wanaovuruga amani na wala sio kuwanyanyasa wananchi kama inavyoripotiwa. We categorically said we need government to take action. And the action we had proposed, one, was to recruit more police reservists, because we had seen the regular police were not doing much. And what was done, as we speak, there are some reports that over 850 police reservists has been recruited in that region. It may not be the right or sustainable way of bringing peace in the region, but at least it's an effort. That's why we are saying we support those efforts. Kenyans in that particular region are relatively enjoying peace. So, again, increasing armored police vehicles in that region, increasing the regular police in that region, upping an helicopter that is just doing civilians in the region, visiting the region all the time. As we speak, the deputy president is in that region right away. I was even to be part of that delegation because I was to push them from that end. But I'm here to also tell them what you are doing is good. But again, we are saying more efforts is needed for sustainable peace. And we also want to see a humane kind of operation. We don't want operation that is terrorizing other citizens. Because bandits are very few, peace-loving Kenyans are very many. So we need peace in that region. And but again, we need
the government to do more of development so that we have sustainable peace in the region, not just a reactionary kind of action. We need proactive way of doing things like increasing going to school, opening up roads in the region, opening up farming systems in the region, ensuring that people are accessing water in the region. So, you know, the sustainable way of doing things. But now in terms of short-term solution, we are saying that could be the right way. Aidha, wamewaonya baadhi ya viongozi wanaokisiwa kuchochea uvamizi na wizi wa mifugo katika kaunti ya Baringo, huku wakiwasihi vijana kuwa makini na kutokubali kutumika na wanasiasa ili kuvuruga amani, hasa wakati huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Agosti. People are getting injured each and every time and each and every day. So instead of putting issues and making disasters and develop strategies that we cannot measure, we need government to come very clear, sit down with the agencies, and we don't even need to see. In fact, as young leaders, we need Red Cross when they do the contribution of such kind of agenda. Red Cross should sit down together and do it together, both with the NGO council, both with the NGOs, non-governmental organization, civil society, even the government. It should be a collective agenda for the country. So as young leaders, we urge this government, our government here, through the support and the strength of the sitting president, our president, His Excellency Uhuru Kenyatta, and the deputy president, to come up with a total strategy that will solve this kind of issue. For the next time, we don't want to hear another, when it comes to election 2022, now we get another issues within Baringo or in Laikipia or any other county or any other community of such issues for political gain, because we know there is something behind it. As young people, what we want to say is that most of these things are imaginary and they are caused by leaders. Nyinyi mmesikia juzi kuna gold imepatikana Kakamega. Hey gold, very soon mtasikia kuna militia watu waanza kupigana. So when there's an opportunity somewhere, politicians fund militia so that one person or two people can gain. And that's why you see there's a fight in Baringo. There's somebody somewhere funding these people. At the end of the day, somebody want to benefit. That's why you hear MPs from Pokot are saying that you should come there with the human face. These people, vile deputy president alisema, wacha wavurugwe, kama ni kushutiwa, we don't want any gangs in Kenya. In fact, we are in a political year. Sahi, we want to ask the president and the minister for interior to ban any gang-related activity, both in Nairobi and all the part of the country, to ban any gang group, so that we want to avoid violence at all costs. You see, si vijana ndio tunatumiwa, na sisi ndio tunajua mahali tunawekanga bunduki. Sisi ndio tunajua mahali tunawekanga panga. So hizi vitu zote, the minister in charge of interior should ban any group that has gang-related activity. Nikiripotia DTV Machweo, jina langu ni Dennis Mulwa. Mtazamaji, ni taarifa iliyoandaliwa kwa kina naye mwanahabari wetu Dennis Mulwa. Ndachukua kopo la maji ama nichukue mapumziko kidogo, lakini usiondoke, kwani taarifa za DTV Machweo bado zinaendelea. Worry no more. Home Pesa Schools has made it easier for you. With just a click away, you can download revision notes, mock papers, and other past papers with their marking scheme. Easy and fast. Go to www.homepesaschools.com. Gross by school. Once you find it, click download.
enter your phone pay USSD pop-up from M-Pesa. Enter M-Pesa checkout pin and confirm. Now you can get all the ATG Deliverance Ministry services online. It is easy. Just go to www.atgonlineministry.com. That is www.atgonlineministry.com. Click on the service you want, e.g. to watch Deliverance TV or to listen to ATG Radio. Other services include tithe payment, offering or any other church donation. Just fill in the number, the amount and make the payment or use your Visa card. You can also buy Apostle Francis Musili's books online. Click on the book you want. Use M-Pesa or credit card following the procedure. Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za DTV Machweo. Vijana kutoka kanda Afrika Mashariki wamezitaka serikali husika kuhusisha katika mipango inayohusiana na vijana, na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Jackie Mwanza, vijana hao wameziomba serikali kuwapa nafasi za kuongoza idara na miradi zinazosimamiwa au ambazo zinafaa kusimamiwa na vijana nchini mwao. Vijana katika mataifa ya Afrika wanataka wahusishwe katika mipango na utekelezaji wa masuala yote yanayowahusu. Wakizungumza katika kongamano lililowaleta vijana kutoka nchi 11 za Afrika lililolenga kujadili masuala ya ngono, uzazi na mafunzo yake, vijana hawa wamezitaka serikali za Afrika kuanzisha masomo hayo shuleni ili wapate fursa ya kujadili na kujua jinsi ya kujitunza. Wakiwa na kauli mbiu nothing for youth without youth, wamesema kuwa wanapaswa kuhusishwa katika majadiliano, uamuzi na utekelezaji wa masuala yote ya kifedha, afya na elimu. Being youth alone is never going to be enough to really achieve that. You need to learn the skills, engage with certain systems you've never been before, and I think the way to do that is for teamwork. I love the fact that in your youth communique you mentioned about partnering with adults. Aidha amewahimiza kujifunza mbinu za kukabili changamoto maishani na kutafuta mawaidha yanayofaa. And so I think meetings like this are a great opportunity for us all to come together and do that. So embrace those skills and learn them. Really apply them in what you do. I liked the fact that you talked about accountability. You know, a lot of people shout for change. We are the change. Each and every one of us. We will only ever achieve what we want in any aspect of our life if we become the change. Jackie Mwanza, DTV Machweo. Mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu, ni kuwa kampuni ya Multi Choice leo imezindua vipindi na chaneli mpya zitakazopatikana kwa vingamuzi vya DSTV na GoTV kwa njia mojawapo ya kupanua soko lake nchini humo. Mwanahabari wetu Wycliffe Siko na taarifa zaidi. Kampuni ya filamu ya Multi Choice leo imezindua vipindi na chaneli mpya kama njia moja wapo ya kupanua soko lake na pia kuwaridhisha wateja hata zaidi. Nyongeza hizi zitajulikana kwa jina DSTV Thanks na GoTV Wow. Mind that Multi Choice will launch an exciting rewards program designed to incentivize and reward active tenure as part of the business customer experience and retention drive. The DSTV campaign that we are unveiling today will be known as DSTV Thanks. From today, which is the 7th of March, all DSTV Premium, Compact Plus, Family and Access Packages subscribers will access an additional 4 channels at no extra cost for the next 2 weeks. We endeavor to reward you, our consumer, by encouraging and motivating your loyalty
as customers having continued to stay active and connected on the DStv platform regardless of your package. Ni vipindi ambavyo Wakenya wataanza kuvipokea mwezi huu. Akizungumza katika uzinduzi huo, mkurugenzi mkuu wa DStv Simon Karithi na mkuu wa mauzo Ken Oyola wamesema kwamba hatua hii ni kutoa shukrani kwa wengi wa Kenya ambao wamekuwa wateja wa DStv kwa muda mrefu. We are able to still offer content beyond just the big towns like Nairobi. So we still feel that as an offering, we still have a very, very strong position in the market to be able to give value to our consumers. They are receiving content in areas where before they can even get fiber connection, it will take some time. But and we still feel that our consumers still want that that touch of reality channels that are coming to them, that they can feel that this is actually something they identify with, more of the terrestrial environment. So we still have a very, very strong offering in the market. And another very strong point for us is that even those regions where we may not have coverage, like for the GoTV, then we have the satellite offering that covers, you know, countrywide. So, yeah. And we've already made some steps to make sure that we're following the consumers where they are. So it's not just about a fixed broadband connectivity into the home, but it's about how then do you mobilize your content. And we're looking at that. I think regarding the different investments that people are making in the internet space, I think as a MultiChoice, we're continually evaluating and looking at what are the developments in the market. And so long as we stay close to the consumer and provide the consumer what he wants, I don't think it's about necessarily broadband to the home, but it's about how do you give me that content when I want it, where I want it. Hata hivyo, watakaobahatika na vipindi hivi ni wateja ambao wamekuwa kitumia DStv kwa miezi mitatu mfululizo. How will you do this? If you stay continuously active for 3 months on DStv, you'll be eligible to access the 4 extra channels as a reward for staying connected to DStv. The 4 channels that we are offering as a reward are, the first one is Zee Bollywood, which is going to show on DStv channel 114. Then we've got Nina TV, which will show on DStv channel 143. We've got Viasat Life, showing on DStv channel 177. And finally, Trigger, which I love the most, is DStv channel 188. Now, from the 7th of March to the 21st of March, and with access to these additional channels at no extra cost, you as a subscriber have the opportunity to experience the new channels and content. Now, from the 22nd of March, so after the 2-week open viewing period, now eligible customers, those are customers who have been continuously connected for 3 months or more, will have access to the channels beyond 21st of March. Ongeza hii ya vipindi havitalipiwa kamwe na wateja, bali na kupewa miezi mitatu ya bure kuvitazama na kufurahia vipindi hivi kwenye DStv na GoTV. Since our establishment over 5 years ago, 2017 will mark the 6th year in the market, having witnessed enormous growth. We are forever indebted to Kenyans for the vote and faith for their own homegrown brand, which is the GoTV. As my colleague Ken has stated earlier, we at MultiChoice Kenya and GoTV are committed to exploring various ways to improve our value-added benefits and create platforms where we can show gratitude to our consumers, continuously supporting their loyalty to our brand. Nina TV itakuletea vipindi na filamu za humu barani Afrika na filamu za mapenzi almaarufu soap opera kutoka Brazil. Hatimaye Trigger kwenye DStv chaneli 188. Options for us and then going after those opportunities. At present, the business has decided to have Showmax just like you'd do any startup. As a standalone business and kind of holding its own, and then the consumers have the variety of choice regarding what they want to be able to watch. But I would want to think, as a business that responds to consumers, if the need arises in the future, then we would definitely evaluate it and make choices based on that. Kwa miaka nyingi sasa, MultiChoice wamekuwa kieleza matukio kwa njia ya filamu kwa nia ya kuunganisha watu kutoka tabaka mbalimbali na kuwafungua akili kuwa na mtazamo hali halisi ya matukio tofauti tofauti maishani. Wycliffe Siko, DTV, Nairobi. Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo yake Wycliffe Siko, hebu sasa tuweze kupata mkusanyiko wa habari kutoka
kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Serikali imesema kuwa itatoa ruzuku ya shilingi milioni 2.15 kwa wafugaji wa maeneo ya Mandera, Marsabit, Isiolo, Tana River, Turkana na Wajir. Some 215 million shillings in payouts will be made available to 12,604 registered pastoralist households located in the ASAL counties of Mandera, Marsabit, Isiolo, Tana River, Turkana and Wajir. Gineko aliyekuwa kwa wakati mmoja kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga amesema kuwa atawania kiti cha useneta wa kaunti ya Laikipia kupitia tiketi ya chama cha Jubilee. Hata hivyo chama hicho cha Jubilee kilikataa kupokea stakabadi za uteuzi kutoka kwa Maina Njenga. Na hatimaye kufuatia hali ya ukame inayoathiri sehemu mbalimbali nchini, wakazi wa eneo la Turkana wana sababu ya kutabasamu baada ya wakazi hao kupokea ufadhili wa vyakula. We know we have so many people who are aspiring to be governors, senators, MPs, MCAs, women reps. My appeal to all those people who are aspiring for elective positions is that instead of buying our young people liquor, instead of buying them drugs, where can't we buy the needy people food? Titus Ouma, mkusanyiko wa habari, DTV Machweo. Na mtazamaji, baada ya taarifa hizo za mkusanyiko kutoka maeneo mbalimbali humu mjini, la ziada sina ila tu kuwashukuru wale wote waliofanikisha taarifa za DTV Machweo. Kumbuka tena hapo kesho utaungana nami katika taarifa hizi. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vya runinga Deliverance. Mimi ni Titus Ouma. Tukutane tena Maulana akipenda.